tumeona mabadiliko mengi, tumeona wanafunzi wengi wameweza kurudi shule. Boma mingi zimeweza kurudiana pamoja na wanafanya kazi vizuri. Kwa hivyo mimi vile nilianza hii kazi ya kuwa governor katika Elgeyo Marakwet, nilisema kitu ya kwanza ambaye ningependa sana kuona ni kuona kaunti yangu ikiwa ni kaunti ambaye unywaji wa pombe umeangamizwa na watu waweze kufanya maendeleo. Kwa sababu tunaona watu wengi wako na mashamba, wako na ng'ombe, wako na resources, lakini kwa sababu wamejiingisha kwa unywaji wa pombe na kutengeneza, hawana wakati wa kufanya maendeleo ama kujiingisha katika biashara zingine ambaye inawasaidia. Na tumeona mabadiliko kutoka mwaka wa 2013 mpaka saa hii. Kuna hata juzi tulikuwa kwa mama mmoja ambaye tuliweza kwenda kwake field day. Tuliona amebadilika, saa hii anachunga ng'ombe ya maziwa na pia shamba yake iko sawa sawa. So asante sana. Nafikiri leo pia tunafuraha tuko Ukweli Training Center kwa graduation ya wamama wengine kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Leo ni wamama 96 kutoka Cherang'anje Bororwa. Na mimi nafurahi kwa sababu hii ni program ambaye imebadilisha maisha ya watu wengi katika kaunti yangu. Leo nafikiri tukiongeza hawa wamama ambao wamefika hapa ni zaidi ya wamama 1000 sasa ambao wameweza kuwa trained na pia kuongeleshwa ili wawache mambo ya kutengeneza pombe na waanze kuanzisha biashara zingine, kilimo na ama vitu zingine ambaye inaweza wapatia riziki katika nyumba zao. Kwa hivyo yangu ni furaha kwa sababu Elgeyo Marakwet tulianza campaign ambaye aim yetu ilikuwa ni kumaliza unywaji wa pombe haramu na pia utengenezaji wa hiyo pombe kwa wamama. Kwa hivyo leo nafikiri tunafuraha kwa sababu tukishirikiana na serikali kuu, tuko na county.